Mendesini jamani. Oh, thumbnail hapo. Sema jamani, t-shirt tunakosa sana. Hapo hapa mtu mmoja. Kwani si tuonekane chini? Iko kwenye gari. China muonekane. Chini. I'm going to go to the house. Bende scene. Madam, bende scene, usifunike. Mwanga mkali. Niki upaye hiyo kazi hiyo. Hiyo taa uje kwa. Around. Nataka ipi? Smile is better. Here you go. That's just like that. Yeah,
Alex was black. When Alex is Siwema. Alex established. Wewe utahusika kwenye foto nyingi lakini unasabii vipindi vingi. Anakuwa ni producer. Kwenye ile timu ya Saudi. Kwenye kadi ile kipindi. Hebu hebu Ah, ni kazi bana bwana. Nisochia mimi. Eh? Ni kwapo? Yeah. Kuna mwanamke. Ah, napiga. Bado kuna ile pose ya Alex bado hujaitumia. Hebu jioni kama utavutiwa nayo. Hawajatumia bado ile pose ya Alex. Ngoja kwenda juu. Photographer kimataifa. Yeah, yuko hapa. Professional photographer. Milioni 2 yuko hapa. Yes. Haya, hii hapa. Nani? Namuksini. Mama. Peke yako. Sawa, nasubiri hapo tena pale kwa hapo. Justa was black. When did Justa see? Haya mwingine tupita tayari. Eka na nini kwa sisi moto.